ya watu, oh, magari ya milioni ya hamsini, sio magari ya bei gani. Wewe umemnunulia mkewe gari ya kubebea nondo Salasala site. Zile gari za watu wa site za kubebea nondo Mazda. Njoo sasa uone. Angalia balaa hiyo. Bi Aisha yuko kwenye Discover milioni 130. Unaongopea watu tio, mke wangu nimempa zawadi. Alafu sasa leo ndo nikupafanulie sawa kwenye maisha. Yaani siku zote anaonunua gari haonekani. Anaotengeneza gereji ndo anaonekana. Ndio sisi sasa. Sawa, wewe umetununulia si kazi yetu kumtengenezea gereji. Labda nikwambie hivyo. Yaani kwenye maisha siku zote, labda kwenye hii dunia nikufafanulie wewe bichwa boxi, kipara kaka kibaraza cha kamali. Eti wewe umenunulia gari mkewe milioni 30. Siku zote anaonunua gari hapendwi. Ila anaotengeneza gereji, anaokuja kulipa baadaye. Anko anko. Na anaweka mafuta. Kwa hiyo wewe yani jua umetukabidhi. Sawa mdogo wangu. Maki wewe bado hujajipata elimu yako ya masters hiyo bichwa boxi. Ni yani yaani wewe ni kivuruge. Mama huyu anaondoka kwenye Discover Bi Aisha. Eti hapo nimemnunulia milioni 30. Sasa sigari za beba nondo site zile Mazda. Gari zitoleo la miaka hiyo. Mshamba wewe. Alafu siku zote anaonunua gari apendwe, anaotengeneza gereji ndo anapendwa. Si tutakuja kulipa hela gereji. Bye bye. Bi Aisha huyu anaondoka. Siku zote anunua gari apendwe, anaotengeneza gereji ndo anapendwa na kuweka mafuta. Labda ulikuwa ulijui hilo.